Mambo vipi? Leo tutazungumzia kuhusu operating system. Kompyuta ni mkusanyiko wa sehemu mbalimbali. Sehemu hizo nyingine ni mechanical, nyingine ni electrical, nyingine ni electronic. Na kuweza kuzifanya sehemu hizo zote kuweza kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja ni issue kubwa sana. Na hapa ndipo ambapo operating system inakuja kuweka mawasiliano na kuvifanya vitu hivyo vyote ambao vinajenga kompyuta viweze kufanya kazi kwa pamoja na vishiriki katika kufanya task mbalimbali katika hiyo kompyuta yako. So operating system inakwenda kumanage computer resources na kupangilia operations mbalimbali zinazohitajika kufanyika katika kompyuta. Pia operating system zina provide link kati ya user, wewe mtumiaji, na hiyo kompyuta yako, ambapo tukiongelea kompyuta tunaongelea hardware zako na software zako ambazo zinajenga hiyo kompyuta. Kuna kuwa na link baina yako na hiyo kompyuta hadi kuweza kuitumia na kufanya taski zako mbalimbali. Basi operating system inasimama kama ni link baina ya hivyo vitu. So operating system ndio ambayo ina control takriban kila aspect ya computer system. Inakupa wewe mtumiaji wa kompyuta uwezo wa kucontrol kompyuta na kuruhusu mawasiliano baina yako na kompyuta kwa kukuwezesha kutumia kompyuta yako kufanya mambo mbalimbali. Hiyo ni operating system inafanya hivyo. So ina provide pia interface kati ya user na kompyuta. Na zifuatazo ni baadhi tu ya kazi za operating system. Ya kwanza ni kucontrol na kucoordinate peripheral device kama vile printers, monitors, display screen na disk drivers. Hiyo ni kazi mojawapo ya operating system. Pia ina monitor matumizi ya machines resources na inasaidia application program na kuweza kuexecute instructions. Vile vile inasaidia mtumiaji wa kompyuta katika kudevelop programs mbalimbali, na pia inashughulika na matatizo mbalimbali ya kiufundi yanayojitokeza katika kompyuta na kuweza kumjuza mtumiaji issue gani inayosumbua kompyuta yake. Hiyo ni operating system. So nadhani umeweza kupata some idea ni nini hasa operating system. So tuishie hapa katika video ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuzungumzia kwa ufupi, tutapeana concept kuhusu utility programs. Asante sana.